kuna watu wanakuwa na dhana mbaya hawakui na dhana mzuri akiona ndege au mbwa mweusi au punda ala wakarimu au kwa kusikia sauti ima ya punda au mbwa mweusi halafu kwa mfano anamwambia mwenzake hakuna khairi itakuja kwa sababu amesikia sauti ya punda kwa mfano na wengine pia wanafanya hivi kwa kutumia manambari kwa mfano mtu anaambiwa wewe nambari yako kwa au kwa attendance ni nambari tisa anasema hapana wallahi mimi sichukui namba tisa au mwingine anasema mimi sitembei hi barabara na mwingine anasema mimi sivai hii nguo na mwingine anasema mimi siandiki na hi kalamu ukimuuliza kwa nini anasema hii ni nuks au ni shari hii ndo inaitwa tatayuru kukuwa na dhano mbaya kwa kitu na mfano yake ni mingi sana na wengine leo wanafanya tatayur na nini mfano mtu anataka kuoa au anataka kusafiri au anataka kuacha madrasa anafanya nini anachukua maua anakata mitawi yake anaanza kufikiria akikata moja anasema nitamwoa akikata ya pili anasema sitamuoa mpaka mitawi ishe ndo atapata jawabu yake hii pia ni tatayur na wengine wanafanya hivi leo na quran akifungua quran apate anasoma aya metaju rahma ndani yake anasema alhamdulilah tawakalna alllah sahizi tuneezaoa akisoma kwa mfano aya udkhuluha bisalamin aminin أنا فراهي أنا سيما الله أكبر نبيا أكي آية أم عذاب أنا فنية تطير أكيسوما إنكم وما تعبدون من دون الله حسب جهنم أنتم لها واردون أنا سيما أعوذ بالله ستا أو نمينجين أعوذ بالله لو نمونا فلاني تسيما أعوذ بالله هيني تطير نبيا ونجيني wakipigiwa tu simu kutoka nyumbani wanasema allah tuhifadhi na shar yao lakini kama kwa mfano kama mzazi wako anakupigia usiku saa hii ni sawa lakini ukiona mtu anakupigia unaanza kukua na dhanna mbaya unasema nifanye nini hata kabla hujashika simu kwa nini unakuwa na tatayur na mwingine anasema fulani amenipigia saa hii Riyal milioni imeingia ni ukweli kwa nini unafanya tatayur ndugu yangu kuwa na dhanna mzuri haiwezekani mwislamu kukuwa na dhanna au kukuwa superstitious anayefanya tatayur ni mushrik na munafiq muislamu hawezi kufanya hivi angalia mtume sallallahu alehi wasalam kila wakati alikuwa na dhanna mzuri alikuwa anatarajia khair itatokea hajawahi fanya tadayur kufikiria kitu mbaya itatokea hata siku hizi wamefundisha watoto wetu mambo ambazo iko na tatayur wanacheza michezo ambayo iko na hizi vitu mfano anasema hii na safiri hii si safiri ikifikia mwisho anachukua hiyo ya mwisho yaani watoto wanajifundisha wakiwa wadogo mambo za shirka hata mtoto mdogo meno yake ikitoka anaangalia jua anaanza kuita jua anasema chukua meno yangu na hii inamaanisha nini inamaanisha anaabudu jua jua hiwezi mpatia umri yoyote na hii ni shirk akbar